Ile kitu najua, mimi nikae kidhioko na amani. Ikiwa ni changarawi, mtu achote. Na usinyanganyo mali yako. Manake wewe ni Mkenya alisi. Kama yeye ni Mkenya, atupatie kitambulisho ya kurithi hii mali, atuambie yeye ni Mkenya wapi. Mwana? Yeye ni Mkenya kutoka wapi. Akuje, awaje kuja kutuonyesha kitambi. Hata sisi tuna kitambi, hata kama nimekonda. Mimi nimekonda, nakula. Na nakula mali yangu. Unaona? Kwa hundu katatuo tishika. Na atutishiki. Kitu kama hiyo.
Ukao ukijua wewe ni mwana Kenya na mwana Kidhioko. Na kama ni ngumi, tunajua kuundana. Akuje tuweke moja hapa. Akuje saa hii. Sia tia tujui. Hatutaua. Lakini tutafanya ngumi. Jina, mimi naitwa Matthew Kioko. Kama kase. Mimi ni mkaaji wa hii area. Na tumekutana hapa kama wakaaji wa Kidhioko. Kuna mtu amekuja hapa amenunua shamba kwetu. Na ameweka fence ikaingia katikati ya mto. Sisi kama wakaaji wa huku, hii ni mara ya kwanza kuona mtu mwenye amefence kwa mto. Hii mto ndio tunachukua changarawe yetu ya kujenga kwa manyumba zetu. Hii changarawe tumeichunga miaka mingi sana, hata hatuiuzi. Lakini yeye amekuja, ameweka fence yake katikati. Mkiangalia kando, mtaona ameweka kola muko, zilikuwa kubwa, ni kama alikuwa anataka kutuungia daraja. Sasa vile ameblog sisi hapa tumeamua leo kwa sababu tumepiga nduru kwa maofisi zote. Hii sio kitu imeanza juzi. Hii ni kitu tumeifanya, tumeangalia hii fence zaidi ya miezi sita sasa. Sasa imefika mwisho na tumesema tunahitaji usaidizi. Tunahitaji ile department zenye ziko concerned na hii maneno. Hii ya Water Authority, NEMA, physical planning na and any other ofisi yenye inahusika na hii maneno. Wakuje waelezea yeye mahali mpaka yake imefika. Sisi tumeishi hapa na hii mto tangu tuzaliwe. Na huku ndio nyumbani kwetu. Na katiba imetupea nafasi. Sisi kama community, sisi ndio wenye huku. Na kitu yoyote yenye community imekataa, hakuna sheria yoyote kwa hii nchi yenye imeiruhusu. Kana mwaziada? Kwa hivyo, kama kuna mtu alimudanganya hiko biko hapa katikati ya mto, aende yeye ajue vile atafanya, sisi hatutaki hii fence yake ameweka hapa. Narudia tena tu, kuomba ile maofisi yenye wako consent, wakuje waonyeshe yeye mpaka yake, na zile beacon zenye ziko hapa kwa mto, tunataka zingolewe. Mala moja. Kwa cost yake. Hiyo ni gharama yake. Kwa gharama yake. Akuja angoe hizo beacons. Hii sengenge yake hapa, sisi hatujui, hatujui na sengenge kwa mto. Kwa hivyo hiyo ni shida yake. Asanteni sana. Mwisawa. Asio inge. Mimi naitwa Mwoki Kiswili. Mimi ni chairman wa kikundi kinaitwa Atui Make Thioko. Atui Make Thioko ni kikundi ambacho kinaunganisha watu wa Kidhioko wakuwe na sauti moja. Sasa leo tuko hapa Mukengesia Bridge kutoka Kidhioko kwenda Dhadha. Kuangalia mtu mwenye amekuja akaegeza na akaweka fence kwa mto. Ukiangalia huku kwa upande wangu wa kushoto, kuna East Beacon zimefunga mto kabisa, hata maji hatujui yatapitia wapi. Tumezunguka hili shamba, tukakuta ameweka fence kwa mto, na upande ule mwingine ameweka fence yake katikati ya barabara ambayo iliachwa na survey. Tumezunguka mpaka hapa tukakuta pia ameweka fence ya pili. Kuna ile ya kwanza aliweka, akarudisha ingine akaweka kwa barabara. Kwa hivyo kumaanisha, mtu akiwa barabara inaundwa na anapita aidha na ekasia, ama ngombe, ama ngari, hakuna mali atakuwa naweza pitia. Sasa maji hayatakuwa na mali pa kupitia. Haya maji yakifungiwa hapa yataenda kwa hilo shamba. Itaenda hiyo unaona ukuta vile imebomoa tayari. Amefanya mtu property yake. Kwa hivyo sasa sisi kama binadamu, kama watu wa Kidhioko, tunasema hiyo fence ifuate boundary ambayo iliwekwa na surveyor. Na iko. Tumeona mahali beacon zilikuwa, kuna miti ilikuwa imepandwa, imekuwa, iko miti kubwa, ingine imengolewa. Lakini kungoa si hoja, hata kuweka kwa mto si hoja, lakini ikuwe kwa mpaka wa bodari ya river na shamba. Na hiyo ndio tunataka. Na kama haitendeki, tutatenda. Utui museo. Atui museo. Atui museo. Atui museo. Asante.